Tout se passe dans la tête, c'est le mental. Ufanya kazi wake kwanza, upambanaji wake, na anasema kwanza kikubwa sana ni discipline, nidhamu. Na nidhamu kivipi? Anasema kuna vitu vingi ambavyo mchezaji inabidi aviache ili afike kwenye level fulani. Tanzania kuna timu zikuwa za mtaji, ikiwemo Simba ambayo amefanikiwa kumpata na mataifa mengine tofauti tofauti. Kwa nini kachagua Simba? Parce qu'il faut aller dans un championnat que tu vas beaucoup jouer. Tu vas avoir le temps de jouer. Ni kweli palikuwa timu nyingine zilikuwa zinamtafuta, lakini sio timu kama timu, huwa ni wa agent. Na unajua ma manager huwa wengi wanafanya hivyo kwa sababu kutaka wapate hela. Lakini Simba ilikuja direct. Amefika Simba kila position moja. Pengine na wachezaji si chini ya wawili ambao wote wanafanya vizuri au pengine performance yao nzuri. Amejenaje na hiyo competition? Pata maison. Que tu dis que tu as ta chambre. Ni yeye ni mtu ambaye anapenda kupambania nafasi yake, kupigania nafasi yake. Yani hapendi kupewa. Yani kupewa tu, anapenda apambane ili apate nafasi. Na anasema sio yeye peke, sio peke yake, hata wachezaji wengine. Il travaille sans cesse. Travail ni kama kazi, yani ana bidii kwanza. Bidii kwanza. Cha pili nidhamu na maombi, pia anaomba na ana huwa akiwa kwenye uwanjani huwa anafanya kazi, anajua kwa ile anafanya, yani anafanya kazi na moyo wote.